Bishop Wetu Ben Kamau, aka Kiengei, Your Excellency, the former Vice President of the Republic of Kenya, Stephen Kalonzo Musyoka, former CS for Defense, Eugene Wamalwa, the Governor for Nyeri, the Senator for Kiambu, members of Parliament present, and the congregation of this great church. God is good. And all the time, nisalimieni kwa hewa Bwana Yesu asifiwe. No speaking last is very tricky because people are already tired. People have been here for a long time. So I want to be very brief. And Bishop Ben and your wife and your family, I've come to say congratulations for this great day. For what God has done for you in your journey to be a spiritual leader. And I want to say on behalf of Pastor Dorcas and my children, nataka niseme pongezi na tunakutakia mema. I have followed your journey and I developed a keen interest in this ministry when it came to my attention that this church has put compassion at the center of its activities. I have followed your activities of feeding Kenyans who are hungry, of educating children who are orphans, of assisting people to get medical attention. And the compassion story is my story. Na kwa hivyo mimi na kuunga mkono mia kwa mia kwa ile kazi ambayo unafanya ya compassion. Anytime you have called me, you say you need food, I've sent you food. Anytime umenitafuta, kuna mtoto nataka tusomeshe, nimetuma pesa. Mimi niko hapo. We'll walk together in this journey. Let us be mindful of the less fortunate members of society. Na nimesema juzi wale ambaye tulipata nafasi kwa serikali. Na tumefaidika, tumekula, tumeshiba. Tuwache kutapikia wa Kenya wale bado kula chochote. We are seeing many activities bordering on arrogance na majivuno na kiburi. Wacha tufikirie wa Kenya wenzetu wale wako chini. So Bishop and your church, you can count on my support and we'll walk this journey together. Mimi sitaki niseme mambo mingi kwa sababu hao viongozi wameongea mambo mingi. Ile tu nataka kuomba unisaidie Bishop na kanisa lako kwa hii mambo ya kupigana na ulevi na mihadarati. The fight against drug and substance abuse must continue and the government alone cannot succeed. Tunahitaji usaidizi wa kanisa. And I really want to thank you kwa ile road show ulifanya hapa Kiambu. Na vijana wetu wameanza kurudi nyumbani. Na ninashukuru sana. In this region, former Vice President, we were almost losing an entire generation. All the killer drinks had been sent to this area. And through a lot of effort from government, we have succeeded almost 70%. The 30%, we need the church to help us in mentorship, in counseling, and also in programs for rehabilitation of those who are already addicted. Na tukiendelea namna hiyo, itakuwa sawa sawa. Sisi na hawa, na huyu Bishop, wakati tulikuwa tunapiga kura, hatukuwa pande moja. Sisi tulikuwa pande hii, Bishop na Kinagatonye walikuwa pande ile. Mimi nikasema, uchaguzi umeisha. Kila mtu turudi pamoja tupendane. Na dio zote tukarudiana. And that is why I keep on saying, tukue united. A few people have a problem with our unity. I don't know why. Because unity is a good thing. Na mimi nilisema wale watu wote walikuwa pande ile 13% na sisi tulikuwa pande hii
87% tushikane tukue mia kwa mia so that tupange mambo yetu. Na nimesema because hata nikiwa kiongozi wa Kenya kuna pahali nimetoka. Na charity begins at home. Hata Yesu alianza Jerusalem kabla hajaenda Judea. I cannot help President William Ruto to unite Kenya if I cannot unite home, hapa nyumbani. Lazima kwanza nipange nyumbani. Kwa sababu hapa nyumbani tulipigana sana. Tukatukanana, tukatumia matusi. Brother fought brother, sister fought sister. But I have said never again in this region shall a brother turn against a brother. Shall a sister turn against a sister. We want to unite as a region for our economic, social, and political interests. When we are united, we are strong. And when we meet the other regions, we begin from a position of strength. And I don't know why people have a problem when this region unites, because juzi nimesikia Mheshimiwa Mudhama amemuuliza kiongozi wetu hapa, huyu mzee wetu, watu ya Lower Eastern waungane. Sijasikia mtu amesema ni ukabila. Amenyamaza. Juzi nimeona Speaker Wetangula ameita watu kwake. Amesema watu ya jamii ya Mulembe waungane, wapange mambo yao. Hakuna mtu amemkachifu. Lakini Rekadi Gachagua akiongea kutoka Mlima Kenya, it only means that the unity of all other regions is good for this country. But what we are being told is that the unity of the Mount Kenya region is tantamount to tribalism. We want to ask all leaders not to profile this region. Anybody who wants to be our friend, don't spit in that scheme of telling us that we are tribalists because we are not. Sisi tunaungana tupange mambo yetu. Bwana Stephen Kalonzo Musyoka, unganisha watu yako. Mzee Raila Odinga, unganisha watu yako. President William Ruto, unganisha watu yako. Kila mtu aunganishe watu yake. Alafu Kenya yote tulete pamoja tuungane. Lakini hakuna vile tutaungana kama Kenya kabla hatujaungana nyumbani. Niguo kati huo. And I want to say, let nobody try to sell us fear. That my call for the unity of the Mount Kenya region can lead to isolation. Far from it. In fact, the opposite is true. If we are divided, then we shall be isolated. There is no way you can isolate Mount Kenya when it is united. The purpose of uniting Mount Kenya is to increase our relevance in the present administration. It is also to enhance our bargaining power in future. In fact, my quest for uniting this region is to make sure that this region forever will be part and parcel of any government that will ever be formed. Mimi niko hapo. Hao ni homuri adwa ito. Ni homuri. Ni mwana uga to nyitane. Tutikede yogu waya. And let me say, I have had a few fellows saying that my call for unity is leading this region out of government. How on earth? This is our government. This government, we put 47% percentage. It's our government. If anybody would want to leave, they would leave. This is our government. This is Tukwabo. And the fact that we are calling for unity is to make sure that this region is respected within this government, and it will be part and parcel of many other governments to come. Yedire moge mo no no de kelimo kulioka udojoe kulioka udoke kulioka udojoe urumu wa vito ni guhinya vito. And I want to say today, the journey for uniting this region is complete. The ordinary wananchi, all of them are speaking one language. Ni horoama, just few leaders here and there, and we understand some are being intimidated, they are being coerced, they are being threatened. Oh, if you call for unity, you shall not have projects.
Oh, if you are seen with the deputy president, things can be very bad. But those are normal things in politics. But what is important is not the unity around here. Around here, the leaders. The most important unity ni ile ya raia. Na mimi mnajua ni mtu ya kusikiza nini? Mimi ni mtu ya kusikiza nini? Nimesikiza hii ground ya mulima imeshikana kama simiti. The mountain is one. Nyinyi mtakuja hapa mdanganyane, mnaitwa a few people, mnadanganyana, mnadanganyana. Na mwezi ongea mkirudi ground mnanyamaza. Because the ground has decided that this unity call is important for this region as part of the national unity. And we shall join other regions. And I have said many times, the fact that Mount Kenya region will be united does not mean we are uniting against Lower Eastern. No. It does not mean you are uniting against the Rift Valley. No. Against Western. No. We are saying be united, let everybody be united. So when we meet for a discussion on a table, tunaheshimiana. Kila mtu nasema, mimi nimekuja. Umekaaje? Nimekaa namna hii. Wewe umekaa namna gani? Nimekaa namna hii. Then mazungumzo inakuwa na njia ya heshima. Tunakuwa na heshima among ourselves. So let nobody be bothered or be worried that the mountain is united. I want to confirm that the unity of the mountain is unstoppable. It will continue. It's actually complete. Imebaki 1%, a few leaders here and there, and I'm sure they will be aligned na wananchi tukiendelea. Wataambiwa na wananchi how to align. It's just a question of time. Because even leaders tukiendelea, wanasikiza vile wananchi wanasema. Sisi tunataka tuseme asanti, Bishop and your church, thank you very much. We are very much together. Tumeshukuru sana kwa hii ibada. Tumefurahia sana. Wewe endelea kutuhubiria. Continue assisting your flock. Udhina abere na kunyitia duwa ya bule kishia goro. Udhina abere na kumahemu ehoko. No udhina abere na kutahidhiadu. Na hau muno hau kutahidhiadu muno. Hau? Hau niye dehi hau muno. Hau dehi hau muno. Ajiri ya dole kia itueda ne. Kaitu iguwa nireza. Nukano weka hiyo. Mugadesha muru wanyuko wa mugongo. Arole tebele. Nukana iguire mwale wanyuko wa iru. Todo. Nia hiki chune getoka. Hii getoka keu. Nekio gado midyashi anasiyaku. Uhoro waru shodo weka. Former Vice President, we are your friends. Mimi nimeketishwa chini na wazee. And you have seen my politics for the last 1 year has changed. I don't attack anybody. Nimeambiwa na wazee nitafute marafiki. Kila pahali Jamhuri ya Kenya. Wewe ni rafiki wetu. And you know, by the way, you are our cousin. The Kamba and our people are the same. Sijui ni wapi tulipitania. Tutatafutana pole pole. We have hata former Prime Minister tumekuwa na yeye South Africa. Nimechukua muda pia kumuombea kura huko kwa marais. Pia yeye apata nafasi, akipata tunamuombea Mwenyezi Mungu afanye nini? Apate. This region we used to go to an election with an enemy. We have decided that we have no enemy. Sisi tutafute urafiki na kila mtu, na kila Mkenya, na hivyo ndivyo tutakaa. Tutaungana sisi, tukiungana tunaendelea kutafuta marafiki, kukaa na Wakenya wengine. And also taking into consideration that our people are everywhere in the country. Wako Mombasa, wako Malaba, wako kila pahali. Sisi tutafute marafiki katika Kenya nzima. And that is part of uniting Kenya. And that is why we are seeking friendship from everybody. Nataka kuuliza viongozi wetu. Musiingilie kiongozi wengine wote kutoka area zingine. Wacha tutafute marafiki. Wacha tuzoeane. Wacha tukae pamoja kama wa Kenya. Kwa sababu tukikaa namna hiyo, tutakaa vile Mungu anataka. Ni Mungu wetekero guadwa ito. Tosharia anataka udogu wadhe, ni uo? Na tuedane, na tukenyo ni adu wadhe, na tunyita lagine na adu wale yake wadhe. Todogu ni uo gai wito edaga. Na mashio maige, ni Mungu gaidhania? Ni Mungu gaidhania mainoka? Gai wito amuradhime. Amwekewega. Amwararamelie mehaka. Murore magoku umia. Amogitire kuma kwe dwari.
Mishianyu urage iradhimo ihiana buraja. Asante ni sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimeachwa sasa kama baba yenu. Wendo tweke munene. Yewadike. Kieo ni mwoyo. Iyoro negekano. Kile liliamuno.